msichana. Majina yako kamili yetu ana kiongozi wa mashtaka ama prosecutor, ndivyo alivyojulikana na wengi. Yes. Umeandikwa na kampuni gani? Eh, si kampuni. Kwa wengi kama sisi kutoka utotoni tumemtambua kwa uigizaji wake katika kipindi cha Vioja Mahakamani kinachopeperushwa katika runinga ya KBC. Tusisahau utumbuzaji wao katika sherehe za kitaifa kama vile Jamhuri Dei. Ndugu yake. Ee, leo. Na hii leo taifa limegubikwa na simanzi kwa kumpoteza kigogo huyo hasa katika uga wa usanii. Gathu nilimjua nikiwa mdogo wakati wa Vioja Mahakamani. Kwa hiyo role alikuwa anacheza kama prosecutor. For one time I thought Vioja ni real. Sikuwa najua ni inakuwa acting. Namkumbuka kwa kukalia watu na maswali. Kitu ya kwanza Gibson alikuwa anakalia watu sana na maswali. Na alikuwa always straightforward. Kabla acheke utakuwa umeshangaa sana. Isipokuwa mtu kama makoha alete jokes zake ndiye aweze kucheka. Ilikuwa ngumu sana yeye kucheka. Familia na jamaa zake wamethibitisha kifo chake wakisema kuwa Gibson Gathu Mbugwa, kama alivyojulikana na wengi, alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Medihill, eneo la Eldoret, County of Uasin Gishu. Gibson Mbugwa alikuwa akiugua ugonjwa wa kisukari na matatizo ya figo, na mwezi Julai mwaka huu kampeni ya kuchangisha fedha za matibabu ya kupandikizwa figo ilifanywa ikiongozwa na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye alitoa shilingi milioni 2. Ndio. Wakaniambia tuna. Hata hivyo, miezi minne baadaye alipata tena matatizo na kurejeshwa katika hospitali hiyo hadi kutangazwa kwa kifo chake. Muda huo wote alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa sasa familia yake imeanzisha mipango ya mazishi. Tumempoteza mtu wa nguvu kwa Vioja Mahakamani na kwa taifa letu la Kenya. Ilikuwa ni kipindi tulikuwa naona kama ni really, kwa sababu ilikuwa ndio wanzilishi, pole sana. Kwa mwingine na hii mwingine naye amelala, pole sana.